Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Wapendwa wasikilizaji, Mungu wetu awabariki na tunawakaribisheni katika kipindi chetu tena cha kutoa neno la Mungu, na mchana huu tuna neno linalotuambia kuhusu maajabu ya kutisha ya siku ya ujira. Na kabla ya kuendelea na topiki yetu ama na kipindi hiki, basi ninawasihi nyote tunyenyekee mioyoni mwetu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Shukrani. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kutulinda na kutuwezesha tena kukaribia kiti cha neema kwa wakati huu, ili tulishe neno lako takatifu kwa ajili ya kutujenga kiroho na kutuandaa kwa ajili ya ujio wako. Jina lako litukuzwe. Tunataka kujifunza somo hili linalotuambia kuhusu maajabu ya kutisha ya siku ya ujira. Ninakuomba ufungue mioyo ya wasikilizaji wote, hata nasi wanenaji, kwa ajili ya kulielewa na kulitafakari vizuri, lituandae kwa ajili ya siku hiyo ya kutisha kwa wasioamini na yenye matumaini kwa wanaoamini. Asante Mungu, wewe utakuwa mwalimu wetu na Roho Mtakatifu kutuelewesha yaliyo mapenzi yako. Tunaomba kwa imani kupitia jina tukufu la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Maandiko matakatifu yanatuambia vizuri kwamba kinacho na mwanzo pia kitakuwa na mwisho. Wanadamu wana wakati wa kuzaliwa pia na wakati wa kufa. Kadhalika na dunia hii imekuwa na wakati wa kuumbwa kwake, lakini kutokana na dhambi kutakuwa na wakati wa kuteketeza ulimwengu huu, na itakuwa ndiyo njia ya kutakasa kwa ajili ya kuwapa ujira pia watakatifu wa Mungu. Na siku hiyo ambayo ni ya kutisha tunayotarajia sisi sote, wanaoamini hata wasioamini, Mungu hakutaka itufikie ghafla bila kutufunulia kitakachoendelea baada ya maisha ya hapa duniani, sababu yatakuweko mengine. Ni kwa ajili ya hayo maandiko matakatifu yanatufunulia Mwokozi Yesu alipokuwa pamoja na wafuasi wake hapa duniani, hata pamoja na wasikilizaji wengine wote. Katika kitabu cha Yohane sura ya 5 fungu la 28 hadi 29 alieleza maneno yafuatayo: Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Haya maneno ni shuhuda za Yesu mwenyewe aliyegusia mwisho wa maisha ya binadamu baada ya ufufuo. Kasema kwamba maisha ya mwanadamu hayamaliziki wakati anapofariki na kuzikwa kwenye mchanga ama kuwekwa kaburini, bali yafahamisha watu wote kwamba kutakuwa siku ya kiyama ambayo ndiyo siku ya ufufuo, na watu watafufuka kwa njia mbili, ili kila mtu apewe ujira ama malipo yanayolingana na kazi alizokuwa amezifanya katika maisha yake ya kila siku hapa duniani. Na anasema kwamba wamoja watafufuka kwa ajili ya kupata uzima wa milele, lakini wengine watafufuka kwa ajili ya kupata mauti ya milele. Na mwenyewe ameshuhudia katika kitabu cha Ufunuo sura 22 fungu la 12 kwamba, tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Maonyo haya yanatufikia ili tuzitafakari kazi zetu, ikiwa kweli zinapatana na mapenzi ya Mungu, ili tuwe miongoni mwa wale watakaopata ujira wa uzima wa milele. Mtume Yohane katika ufunuo wake aliruhusiwa kuona kwa mbali itakavyokuwa wakati watu wote watakuwa wamesimama mbele ya kiti cha hukumu. Ameyasema hayo katika kitabu chake cha Ufunuo, ni sura ya 12 na ni fungu la 11. Akasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake
ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Mtume Yohane kwa njozi Mungu alimuonyesha picha ya hali itakavyokuwa wakati wanadamu watakuwa wamesimama mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu, si hicho cha rehema, sababu muda wa rehema utakuwa umekwisha, na kila mtu atakuwa akihukumiwa kulingana na yote yaliyoandikwa ama rekodi zinazopatikana katika vitabu vya mbinguni, pakiwepo kitabu cha uzima, pakiwepo kitabu cha mauti ambacho ni cha dhambi, hata pakiwepo kitabu cha kumbukumbu mnamohifadhiwa matendo yote mema ambayo watoto wa Mungu walikuwa wamejitolea kuyafanya. Ingawaje hiyo haijawapa tumaini la kupata uzima wa milele, sababu atakaye kuwa mwaminifu hadi kufa ndiye atakayepata uzima huo wa milele. Kwa hivyo kuna nafasi ya kuondoa jina lako kwenye kitabu cha uzima ikiwa haukuendelea kuyafanya yanayostahili ili liweze kudumishwa katika kitabu hicho. Ni kwa ajili ya hayo wengi miongoni hata mwa walioweza kumtumikia Mungu hapa duniani, sababu hawakuweza kujilinda ipasavyo, hawataonekana mahali hapo. Yameandikwa vizuri katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, wala kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wale ambao walimtumikia Mungu lakini wakijumuisha na maovu katika tabia za mwenendo wao katika maisha yao ya kila siku, hata kama walitangaza habari njema, hata kama palipatikana watu walioongoka kutokana na huduma walizozifanya, lakini Yesu atawaambia kwamba katika huduma zao za kila siku za kiroho hajawahi kuwajua, sababu neno walilolitangaza hawakulitia katika maisha yao ili waweze kutakaswa. Ni kwa ajili ya hayo ujumbe huu unakuja kwa ajili ya walimwengu wote wanaosema kwamba ni watu wa dini ama wa kanisa ama wa imani na wale wa nje, ili kila mtu atafakari vizuri kuhusu maajabu ya kutisha yatakayopatikana wakati ujira utatolewa kwa kila binadamu, kwa kila mtu kulingana na yale aliyoyafanya, kama vile Yesu mwenyewe atakayetoa ujira huo ameweza kutangaza kwamba sasa anakuja upesi kumlipa kila mtu kulingana na yale aliyoweza kuyafanya. Katika kitabu hiki kinachozungumzia kuhusu ujira huo utakapotolewa, ambacho kinaitwa uongozi wa watoto, ukurasa wa 560 ama 516, alisema maneno yafuatayo: In view of the solemn responsibilities that rest upon us, let us contemplate the future, that we may understand what we must do in order to meet it. Kwa kuangalia haya majukumu makali ambayo yanatukabili sisi ama ambayo yamewekwa juu yetu, ni lazima pia tuwazie hali ya mambo yajayo ili tuweze kuelewa namna ya kukabiliana na mambo ya wakati unaokuja. Tunatakiwa sisi sote kuelewa majukumu yetu kwa wakati huu, lakini pia tukitazama mbele kwa wakati utakao kuja, ili tunapotimiza majukumu ya kila siku kwa ajili ya maisha yetu, tuwazie kwamba pia kutakuwa na wakati wa kutoa ujira kwa kila mtu, alafu tujiandae kwa ajili ya huo muda.
In that day shall we be confronted with neglect and contempt of God and his mercy, with rejection of his truth and love. Je, kwa siku hiyo tutakuwa tunakabiliana sana na yale mambo ambayo tuliyadharau na kupuuza rehema za Mungu ambazo zinatuita hata na kukataa ukweli na upande wake. In the solemn assembly of the last day, in the hearing of the universe, will be read the reason of the condemnation of the sinner. Mbele ya kusanyiko kubwa kwa hiyo siku ya mwisho, masikioni mwa ulimwengu mzima, sababu za kuhukumiwa kwa kila mtu zitakuwa zikiwekwa wazi. Sababu za kuhukumiwa kwa kila mwenye dhambi wowote katika ulimwengu huu zitasomwa mbele ya kusanyiko la walimwengu wote watakao kuwa hapo. For the first time, parents will learn what has been the secret life of their children. Itakuwa ndio mara ya kwanza kwa wazazi kusikia mambo ya siri ya watoto wao waliokuwa yakiyafanya. Children will see how many wrongs they have committed against their parents. Hata na watoto ndio wataona na kuelewa vizuri mambo mabaya mengi walioyafanya wakidharau wazazi wao. There will be a general revealing of the secrets and the motives of heart. Pale kutakuwa kuweka wazi kwa jumla kwa mambo ya kisiri na nia za moyoni. For that which is hid will be made manifest. Kwa kuwa yote ambayo yalikuwa yamefichwa, Mungu atakuja na kuyaweka hadharani. Kwa hivyo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 14, katika shughuli hizo ambazo tumezifanya, wametuambia kwamba kazi ya kila mtu ambayo aliifanya, nitasoma, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Shughuli zote ulizozifanya katika maisha yako utapata hasara ikiwa ulijenga kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika neno lake, utapata faida. Lakini ikiwa ulijenga kinyume cha mapenzi ya Mungu ambayo yeye mwenyewe alikufunulia na kuambia haki, utapata hasara na kuangamia. Lakini wanapotuambia kuhusu maajabu hayo yatakayotendeka katika kitabu kinachosema imani ambayo ninaishi kwayo, ukurasa wake ni wa 317 ama page 317, walisema glorious will be the reward bestowed when the faithful workers gather about the throne of God and of the Lamb. Zitakuwa ni ishara za ajabu zitakazokuwa hapo zenye utukufu. Wakati waliofanya kazi waaminifu watakuwa wakipewa ujira wenye utukufu, wakizunguka kiti cha Mungu na cha mwana kondoo. They have been partakers with Christ in his sufferings. Walishiriki na Yesu katika mateso yake. They have been workers together with him in the plan of redemption. Walishirikiana naye katika kazi ya ukombozi. And they are partakers with him in the joy of seeing souls saved in the kingdom of God. Na watashirikiana naye katika furaha ya kuziona nafsi zilizookolewa na kuingia katika ufalme wa Mungu. They are to praise God through all eternity. Pale wakisifu Mungu katika umilele. A Christian once said that when he reached heaven, he expected to meet with 3 causes of wonder. Mkristo mmoja alisema kwamba atakapofika mbinguni anatarajia kuyaona mambo matatu ambayo yatakuwa ni ya sababu za kushangaa kwake. He would wonder to find some that he did not expect to see there. Atashangaa atakapofika mbinguni na kuwaona watu ambao hakutarajia kwamba watafika huko. Litakuwa ndilo ajabu la kwanza.
He would wonder not to see some that he expected to meet. Atashangaa pia atakapofika huko na kuwakosa wale ambao alitarajia kwamba watakutana huko. And lastly, he would wonder most to find so unworthy a sinner as himself in the paradise of God. Na atashangaa yeye mwenyewe mwenye dhambi atakapojiona katika paradiso ya Mungu. Hayo yatakuwa ni wakati huo wa kutoa ujira, lakini kwa siku hiyo ya kutisha. Huyu Mkristo aliyekuwa mwaminifu alisema kwamba atakapofika mbinguni atakuwa na sababu 3 zitakazomfanya kushangaa. Sababu ya kwanza ni kufika huko awapate watu ambao hakuwa anatarajia kuwaona huko. Ndiyo sababu jinsi tunavyolihesabu kanisa duniani kulingana na watu tunaowaona, mbingu hawahesabu hivyo. Kuna watu ambao wanaonekana kama wahuduma, kama Wakristo, lakini ambao hawayafanyi mapenzi ya Mungu, hawajitakase katika kuutii ukweli, na majina yao hayatapatikana ndani ya kitabu cha uzima. Lakini kuna wale wanaoangaliwa kama ni wapagani, ila kwa mguso wa Roho Mtakatifu wa Mungu wanafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndiyo sababu Yesu alisema wale ambao walikuwa na sheria watahukumiwa kulingana na sheria. Paulo kasema hivyo, lakini wale ambao hawakuwa na sheria watahukumiwa kama vile hawakujua hizo sheria. Italingana na dhamiri, sababu Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia dhamiri zake, lakini pia kupitia ubongo wake ambao umekuwa msafi. Sasa ya 3 anasema kwamba atashangaa yeye mwenyewe atakapojiona huko. Mpenda msikilizaji, hapa tunataka kuangazia sana kwa nini hawa ambao alitarajia kwamba watafika huko hawakufika. Imetokana na nini? Ameendelea kueleza katika kitabu hiki. Many who have stood in high places as a Christians upon earth will not be found with the happy throng that shall surround the throne. Wengi wa watu ambao walisimama katika ngazi za juu, katika hali ya juu kama Wakristo hapa duniani, hawatapatikana katika kundi furahivu litakalokuwa likizunguka kiti cha enzi. Those who have had knowledge and talents and yet have delighted in controversy and unholy strife will not have a place with the redeemed. Wale ambao walikuwa na ujuzi, wakawa na karama na talanta, lakini walikuwa wakifurahia ugomvi na mafarakano, hawatapatikana mbele ya kundi linalozunguka kiti cha ufalme wa Mungu. They desired to do some great work that they might be admired and flattered by many. Sababu ni kwamba walikuwa wanahitaji kufanya kazi kubwa inayoonekana ili waweze kusifiwa hata kushangiliwa na wanadamu. But their names were not written in the Lamb's book of life. Lakini majina yao hayakuwa yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. I know you not, siwajui. The third words that Christ addresses to such, ndiyo maneno ya kutisha na ya huzuni ambayo Yesu atawaambia watu kama hao. But those whose hearts recoiled from strife and contention, who never did any great work in order to be loved of men. Lakini kwa wale ambao walifanya kazi kwa mioyo misafi, nao katika dhamiri za mioyo yao wakajitenga na mabishano, wakajitenga na ugomvi, wakajitenga na mtengano, who never did any great work in order to be lauded of men, ambao walifanya kazi lakini bila na lengo la kusifiwa na wanadamu hapa duniani. These are found recorded in the Lamb's book of life. Hawa watapatikana wakiwa wameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Though the world counted them as insignificant
they are approved of God before the assembled universe. Hata kama ulimwengu ulikuwa ukiwaangalia kama watu wasiojulikana, kama watu duni, lakini Mungu atawakubali mbele ya ulimwengu wote wa kusanyiko litakalo kuwa limesimama hapo. Wapendwa wasikilizaji, tulikuwa tukiangazia kuhusu mambo ya ajabu yatakayopatikana kwa siku ya ujira. Na katika haya makundi matatu, na kulingana na ujira wa aina mbili utakaotolewa, ninakualika kumwamini Yesu Kristo, kuzitubu dhambi zako, kuwa mwenye haki na mwaminifu katika matendo yako ya kila siku, ukimtegemea wewe na kumkaribia Mungu, ili jina lako lidumishwe ndani ya kitabu cha uzima, nawe utakuwa miongoni mwa watakao kuwa huko. Na kwa neema ya Mungu, mimi na wewe tukutane. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.